Nizia 31st itabidi mapolisi wa safishe police station cause me ni tana la ndani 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 hey. Hapa Kenya kama huna dough wezi date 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 this more dangerous thing with one chick kama unachezwa hey. Ikisima kila mtu kuchotea maji hey. Ere mali ya jame kila mtu kupiti hey. Vile tu mali ni scam una mali dem unadhani ni wako till dead. Ungejua tu vile ye ugawa kama vaccine hey. Utasema ni wako solo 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 hey. Wapi phone yangu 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 wapi phone yangu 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 wapi phone yangu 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 wapi phone yangu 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 wapi phone yangu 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 hey. Nizia 31st itabidi mapolisi wa safishe police station cause me itala na ndani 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 hey. Hapa Kenya kama huna dough wezi date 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 hey. It's more dangerous than with one chick kama unachezwa hey. Ikisima kila mtu kuchotea maji ini mali ya jame kila mtu kumeti vile tu mali ni scam una mali dem unadhani ni wako till death. Ungejua tu vile yehu na wakama vaccine utasema ni wako solo solo.